Mwebale nyo mwebale delo kubanga muko vila zesa lina sifu atempo ziline mutemi mahali. Kakati omukulu Kibalama avudeyo na totola enana nyonyola actually nagamba agenda na mukoti kufuna na government uvangilo kumuli imbisa nukumu kakoko gire vya itaina kogira nga atempo zi misange jari wo wakatiwe nobobuwayi kuchibina echanu. Kibalama kwa sate mpozi nepo usimbwa mba jukia mungi nyo baine mbidanyi ya waga manti Kibina achagwe cha NURP wabandapu achachu usibwa mbuchamu nukubangi wandiko vyo nabi achu usibwa mbuchamu nukubanti bakola bafo usibwa kwanga kule vyo yivasa ini ingako okuchifula nuku nga bachi kwasa senta mchagula ni Robert Bobi Wine ilani waga manti binobyo na babi kula mbuchamu ilo msangu kwali mkoti Musa Sekana msango nage na maso nokubanga agugoba era na gamba nti bano bibayogera gali tebina ako bujulizi hakati no Kibalama vudo na gamba nti ebyo nabi bali bogera era gindagano zeba kolane bichi bidai bayogera mu koti bali bakakidwa bakakwa era gamba nti baba wamba no bawamba basoko kubanga bogera ebyo bakola chi bibayogera hakati omukulu agamba twana government mu koti katemba munebyo ufuzi wakatemba Kibalama emyaka jana no bayibadde te Yesu waza Kwa itumia na yoku bana atenga magaga maasinga sengi. Na hiyo weta kwa mbili hachi jiega kule bukwani. Kufuka disu. Kwa hachi abayi mkasaka nunga kaluka we. Kwa nama ya likuwe ni besi njela nambuza. Anigo hizo kubila campaign. Nyaga M7 genius. Eh. Ina wanama mbisa nyamu kubila campaign. Hmm. Nye some people wena tumarialisela. Antu wacha vudeyo mkasaka nunga kaluka we. Ano no mnavya hafuzi ya jale moku breaking up. Now there is a chance. Ya ino kuzisa. Kwa wumu ni mwagwa kwa wakati wa dembo kula nyaga. Ya, anyway, hini kajani kwa sato na nyambi kujambi. So, naga kuhimuka. Wachi tegira. Maybe wako ugira wafu, nechifo bachi. Hainzo kubanga, omuli mwagwa. Gwari, gukoma, kaso kuonda kukwa, ngugwa kwa wendi. Katinge saa wena alifurio kwa ugira vya yaga. Ya, inaude kwa wako la vya yaga. Masa wete inaude kwa batu kwa Kibalama. Wachi tegira. Katulia ni aliyamu kuzisa. Kibalama mbika ine vizibuli. Sina kuna yeye nevisibuli kwa msaada mungu. Tivisibuli. Yeye nevisibuli ngai yomuntu. Kwenye mkuu sebi. Yofuti nawe mani mimi katika ofra headline. Msaada juu yote anonya. Kumi yako jicho mwa chano ni headlines. Kumi yale deba timu ya ufuzi. Tivana mata na kusukusuka miaka jiji kivuka ifobia kufunua mungu fumie timu chumwa. Mimi sasa ni alusi mungu. Kati chifu chini chano ni chali kwenye boku chifu chona na chuo chano. Ni mwa chuo chumwa. Sati ya hii pati president yo mulamba. Na wachi wacha elu siwano so uchimua. Sino siwano. Kukino miagenda ata galiramu. Anchi kama kati ya hii anajasti zivu jaminya lele masema uli inayuchi. So watu nga Kibalama, loya mabili hizi, tuwa deserving a space mauli. Mnupapa tuwa deserving a space mauli, tuwa deserving a time. Mwachi tegea. I just wasting our time no kutu ya wala inewe nzimpe guangu kutu. Pagiramu 7, ateba ankaka, kisina babuwa hini ntu wansa sula. So, Kamudi, don't deserve our time. Kakati, sigenda genda nyomu kuzi ya Kibalama. Kubanga, ebintu bye, mwabi manya, tuwabimalira kwa nyobu debunji. Ngatuba nyonyola, angeli nupu jiafuka mu, napu jiafuka mu nupu, bichibe baka nyako. Nebi na hivyo na Kibalama ni natu nyonyole bibye. Ula tena mbane yechusa, tia kakati atewe vyari bifu, kakati ate sente ze manja, ate yansa sula. Na bie dani bifao, era kwa otu msangu na hivu guba, kati uno, chandacha vila gama, tabilo nalimbi kona nalina kwa kakibwa, naliku mudumu kwa mundu, okole yuyo na. Era kakati, ngenda kuwa wabila government, duwachi bante kakumudumu kwa mundu, duwachi bankaka, nuku ntulugunya, okutuko okole ebintu ebiringebyo. So kakati katulinde, vyo na, jabi tuwala, neba nabi tuwali la, bichiwe banatu gamba. Nenga yu msajewa mwe, you're going for it. Kibalama, gongi.